Yatosha wewe kufanyaje? Kutembea na hili neno. Na yatosha wewe, haina haja kuonewa. Wewe mwenyewe ni muonaji. Maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako, wewe ni muonaji. Unaona, hakuna kitu kitafichika ndani yako. Hata ndoto utaota. Si maandiko yanasema? Yoeli inasemaje? 2:28. Sijui kama ni 2:28. Itakuwa watu wangu. Itakuwa watu wangu. Wake kwa waume wataona maono, wataota ndoto. Yoeli mbele tukipita hapo Danieli tutaiona. Na Hosea kupita Hosea 2:28 anasemaje? Soma kama ndivyo ama nimesema sijasema sawa sawa. Hata itakuwa baada ya haya ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto. Achia hapo. Amen. Hili neno liko wazi. Leo wewe hutaki kusoma maandiko. Hutaki usome Biblia vizuri. Uichambue makini. Utulie, usikize Roho anakufunulia nini. Wewe mashikio yako wazi kusikiza. Kutafuta wakubwa. Nani mkubwa? Amen. Ni nani aliyemkubwa? Ati kuna wahubiri wakubwa. Hakuna mhubiri mkubwa na mhubiri mdogo. Amen. Wewe ukishakumwamini Kristo na umefanywa chombo, umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Sasa una uwezo wa Bwana kutumia. Roho wa Mungu ukipokea Kristo ndani yako, umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Wachana na kubembelezwa. Achana kubembelezwa. Njoko, twende kanisa. Wengi wamevutwa wakatolewa makanisani mwao, wakaingizwa makanisa mengi kwa sababu ya ndoto, maono. Lakini yote yaliyo katika kweli. Mengine ndani kuna ujanja. Mimi nikaenda kanisa hilo mnalosema kwamba huku watu wanaombewa, kuna miujiza. Nikienda kikaa naangalia hata sioni kitu. Mwisho wa kumalizia hata nataka nijazwe Roho hapa nisikie nimejazwa, naona sarakasi tu. Kwa maana nataka nilishwe neno, nishibishwe neno. Sitaki kuambiwa maneno makorokocho. Ukiniambia nimetupiwa uchawi, umenisaidia. Umetupiwa uchawi. Na mwisho wa kumalizia anaweka uadui wewe na majirani zako. Sasa utaongea na jirani yako vizuri kwa sababu umetupiwa uchawi. Hakuna uchawi kwa wana Israeli. Amen. Usiweke uadui na jirani yako. Maana ukiokoka wewe, pepo hata akatupwa kwako haingii. Chawi wangengane na wewe hawatakuweza. Kwa sababu una Roho wa Mungu. Una ulinzi. Amen. Kwa hivyo tuache kuogopa. Tusimame imara vizuri na ujasiri. Wewe kama uko hapo mtaani hapo unajua kuna wachawi, geuza mbinu ya maombi ya kuwakanyaga. Chilia moto ateketee. Si kukaa na mchawi. Achilia moto umchome kama ni mchawi. Usikize kazi. Uandamane naye, sema Bwana hakutaka mchawi hapo. Nataka kumuona huyu mchawi. Na kama yuko kweli atateketea. Atakutana na nguvu. Zile unazoomba na Bwana atasikia. Atatenda. Lakini tuondolee neno la uoga na kudanganywa nabii. Nabii. Kuna nabii. Kimpokea Kristo, wewe ni nabii. Na umebadilishwa. Yule ambaye hajampokea Yesu, huyo ndiye mgonjwa.
wachana na yeye, maana hajampokea Kristo wa maishani mwake. Kwa hivyo mjitahidi uhakikishe amepokea Yesu. Amen. Ukiokoka tumebadilika, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameondolewa, umekuwa kiumbe kipya. Wachana sasa na mambo yakutabiriwa. Na kama ametumwa, amen. Amen. Kama ametumwa na Mungu, hakutumwa ili umuinamie, mfanye kama yeye ndiye sasa ndiye. Ametumwa sawa, mwambie sawa, nitaenda niombe. Bwana ni asante kwa yule aliyemtuma. Kama kuna kosa akuondolee, lakini sikufanya sasa muandame saa zote. Anaona anafanya kama anakuwa kinyago. Sasa nimeenda kuinamia. Wewe yani uone. Wewe hauna maono. Tuache kudanganywa bwana na wajanja. Tuache kutekwa mateka. Wewe usimamie wokovu wako vizuri. Wokovu wako ni thamani. Hauna haja ya kudanganywa kuambiwa hili na lile. Kama una tatizo kuja unionane na mimi, tutatue lile tatizo. Kama ni pepo, tulikemee liondoke. Uwe safi. Si ndio? Kama ni pepo ufanyeje? Tulikemee, tuliombee livunjike, lisikie moto liondoke, ili sasa ufurahie wokovu wako vizuri. Ushangilie sasa. Toke kwenye hiyo udanganyifu wa kubebwa na kukamata. Amen. Amen. Maana siku hizi watu wanajaa. Hata mimi si kwamba sitaki pesa, hata mimi nataka gari. Kama ni gari nataka. Lakini bwana kila ninapojaribu nikiona wenzangu nafikiria kama hapo kweli, nikijaribu na ndugu hapo mimi. Achana na hizo karatasi. Nisiwezi kabisa kuunganisha hizo mawaya za uongo. Wale wako kweli, maana ni watu tayari hawana haya ndani yao. Na sasa hata kudanganya hashindwi ili kusudi apate pesa. Amen. Amen. Tumetajirika, umekuwa matajiri na unazipeleka wewe mwenyewe kwa sababu ya kwenda kuvunjwa madhabahu. Uliambiwa madhabahu inanunuliwa? Kuvunjwa. Hello. Inanunuliwa kuvunjwa? Hata mimi mchungaji wako labda sijakula hata kambuzi kako, lakini yeye ashakula tayari kwa sababu akuvunjia madhabahu. Unaipeleka kwa kudanganywa kwa sababu unavunjia madhabahu. Hello. Hebu tutoke kwa manabii wanaotoa neno kubandika watu mizigo. Hapa amesema akikwambia mzigo mwambie mzigo ni wako mwenyewe. Mimi sina mzigo. Amen. Anakuwa anasema kabisa, mimi ni juu yao manabii. Akikwambia mzigo, mwambie mzigo ni wako, si wangu. Aliyenadii na nene neno langu. Akikwambia mzigo, mwambie mzigo ni wako mwenyewe. Na watu hawa na nabii au kuhani atakapokuuliza akisema mzigo wa Bwana ni nini, ndipo waambie mzigo gani? Bwana asema nitawatupilia mbali. Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilienda nifanya kupelekwa kwa sababu nilikuwa nipeleke kwa sababu ya mwanawe. Akaniambia twende, nataka mwanangu akaombewe. Tikiti ninalipiwa, mimi sina wasiwasi. Kaenda. Kaketi kule nyuma kabisa. Alafu akaniachia huyo kijana mwenye matatizo. Kaniachia mimi mzigo. Kazi. Sasa kijana tuko naye hapa, maji tu anatenda. Sasa na mimi naendelea na kuangalia kitu gani kinaendelea. Mama mmoja akafuata akaangalia, akaambia unajua kilicho ndani yako. Hebu angalia kwa TV. Alipoangalia kwa TV ni nyoka likubwa sana. Sasa nikashindwa.
ameendaje huko ndani akapiga picha hapo kalipeleka kwa nyoka likapigaje kwa TV. Yaani ndani alafu anaonyesha ndivyo ulivyo. Kitu kinisumbua tuko ni kanisani na watu wamekuja kufanyiwa utafiti uombezi, lakini yule mama alipofikiwa aliambiwa liko na nyoka likubwa sana liko ndani yake, basi laonyeshwa kwa TV. Najua hapa watu wanatafuta pesa. Ilinisumbua. Nilipotoka hapo, huyu alipotaka mara ya pili tena nimwambia tafuta mtu mwingine mmoja na nisi. Kafanya nini? Nimekwenda nikitafuta neno nimekwenda onesha sana. Kwa hivyo kuna maujuzi wa kujua kukula pesa. Amen. Amen. Na lazima tuwe na macho ndani kuona ukweli. Na hakuna mtu atakaye kuua usijue uoga. Waambie wewe, unamnena mtumishi wa Mungu, wewe utakuwa hakuna. Mamlaka ya kutafuta posta ile linalokoseka kwa sababu ya watu wa Mungu. Kama umeitwa kwa kazi ya Mungu, itengeneze kazi ya Mungu iwe sawa. Sawa. Na kiangalia kiona hii neno alieni sasa liko kinyume na Biblia, jaribu kuichambua. Tulitengeneze ili watu watengeneze. Maana watu wanachukuliwa. Hizi chumvi zinasafisha nini? Kama nilipepo siondolewe lipepo. Kama niligonjwa siombewe ligonjwa liondoke. Chumvi ni ya nini? Maji ni ya nini? Mtu umekomaa wewe unabebeshwa maji. Afadhali basi tuweza kusema mtu mchanga ameokoka leo kwa sababu hana maombi. Tampa kachupa kama maji, mwambie anaenda kajisaidie kunywa tu. Lakini inatosha kumuombea na kumpatia neno. Halo? Nabii aliye nabii na aseme neno lake. Kwa saa. Lakini tuondoke kwenye manabii wa uongo. Na wasaini wengi sana kwa sababu kila mmoja anataka kanisa lijae. Hata hapa mabenchi bado mtupu. Lakini kitaka lijae nitatumia ujanja hapo nifanye vituko hapo nitajaa patosha. Siku moja nikakaribisha mmoja hapo. Aliletwa tuna jirani yangu, huyu ni mtumishi wa Mungu, amekuja kutembelea lakini anataka mahali kanisa awe akiabudu. Sawa, nikabwagiwa hapo. Sasa nikampatia, ilikuwa ni Ijumaa. Akalifundisha vizuri sana. La kwanza. Jumapili nikamkaribisha tena kampa neno. Sasa naona ni mzuri. Sijatambua lakini kwa roho ashanifunulia, maana nilikuwa nishaoneshwa kwamba nimepeana gari, lakini dereva huyu anayepeleka hii gari anaipeleka msituni, imebomoka matairi. Sasa nikamwambia imebomoka matairi, acha nitairekebisha. Kumbe tairi ni kanisa limepeana. Nikamwachia kanisa. Nilijuta. Maana nasikia nimekosa amani. Na ajabu ninajaa kweli. Lakini yale vile vitu anavyofanya uelewe anafanya nini. Lakini kanisa asubuhi saa 11 kwa maombi. Watu wanaanza hiyo maombi peke yake tu inagusa mtu huku. Anakuja mwenyewe. Naona watu wakija kuombewa. Lakini sasa tuko hapa tumekesha Ijumaa. Kasikiana kwa watu kanatafuta kuingia ofisini ya mkarabu. Mama amejituliza pale. Hivi siku anaangalia mama yuko chocho sana. Kumbe kanatafuta ni Mungu. Amen. Anayetoa watu wakija na mara moja kutajazana. Achaneni na manabii tuwachunguze. Fanyeje? Tuwachunguze. Nilimkataa na akaondoka na kundi kubwa sana. Huku inafutwa ni kwenye leso. Apeleliwa yeye. Kwa maana Bwana asijue.
Bwana asijue kama kuna kuku napeleka. Yeye Bwana hapikiwi kuku, lakini huyu anatupiwa kuku tena kuku na leo.